Hata kujichukua nimetoka na hizi nguo sana, wacha kuchoma maono mzee. Kwani unataka hata ujamaa bali changi nguo. A presidential suit reserved for the post. Yes, atujua nzuri. Ai, hiyo inawezekana. Hiyo si ngumu, hiyo kwa sawa. Anataka floor 3 za majengo kwa naishi. Close of a 5 star hotel, 5 star rooms. Sasa achukue Kepinski floor 3. Kama Obama. Haiwezekani hiyo, unless wako na hiyo pesa. Round the clock service of a butler and a personal chef. Anataka ndege, by the way anatumia barabara. Helicopter. Sasa kitu nilibamba, anataka ndege mpeleke kani, alafu barabara zikuwe clear. Sasa anataka aje. 30 air tickets, 10 first class. Hao ni watu wake. Kwani ananga personal jet? Ndio hiyo anataka mumpatie huko. Si akuja na yake sisi tutaweka mafuta. Si hata ujinga. Akuja na yake tutaweka mafuta. Wale wa life ya brother zao. Ndio kuja na gari tutaweka mafuta. Four vans. Vans ni za kazi gani na mbona ziko ine? Mbona ziko ine? Si ni za watu wake dhati. Na yeye hapo hapo pia. Shutdown. Ah, yeye anatumia chopper. Ah, ujini wala tuzumbua. Okay, yes, sir. Four vans that are tinted and driven by Nissan Shuffle. Nasikia? Yes, sir. Shutdown of two major roads, most likely Mombasa and Langata Road, considering the event's location. Kini hapa kwa the fan the fresh tiles. Umeona? Eh. Okay, hizo tiles za nini? Za kujipanguzanga? Si anazotingi sana zimnono. So akifanya hivi anatupa kwa fans. Yeah. Anatupa kwa. Sasa hivi ndio fika asubuhi. Ametumia another 700 towels. Bill za 500 bottles of premium alcohol. Yeah. Hii 3500 bottles yatazikunywa ama? Okay, ni 1 2 3 4 5 3500 ama 3500 ml. 3500 bottles. 1 2 3 4 5 mpaka 3500. Sasa hiyo si mtu mwenye ni kama tuseme kama ni Sema kama ni lika fulani wana sponsor event wanaweza zilete. Lakini sasa nauliza hata mkimpatia hizi 3500 atazikunywa. Kwani anakuja na watu wanatoshana naje? Watu that wanakunywa hizo. Bado na crashia nitondero. Sikuzi nimepata mwingine. Ule mkamba wa Kaito Divorce ndio? Kwa rada yako na nini? Uwe ni mgani? Akujua kama ile template ya O0. Uwe nani anitua? Kwa mkamba wa K24? Ni mkamba, uwe mga namjua. Sarandani? Yee. Sarandani ni karunikare yambo. Anita alijibuwe vila alianza kujifanya kichote ile. Sasa anajifanya. Ulijaribu kumongelesha akasema no? Hapana, sasa alianza kujifanya na juu Calligraph Jones. Nani ati anakuwa mfusingi Calligraph Jones na Timothy that. Unaweka sukuma bila nyanya. Nikamwambia hadi mimi naweka nyanya ndio niweke maji kidogo. Matembe akakataa kidogo nikaona ikorogaro iko na maji. No, kitu ninajua ni sukuma ningeweka maji kidogo. Si ndio? Ningeweka maji kidogo bila nyanya ningeweka maji kidogo. Itaungua. Of course mimi naweka hivyo ndio ni dry baadaye. Unasikia vile disco la menyamaza sasa hivi. Disco la pika gesi yako na bibi. No. So I lay this one on the ground. Sasa hii ni kamba hii yote. Kama hii kamba. Mafuta na uhakika. Ona kamba, ona. Sivyo mimi ni mwana mafuta hapa kando. Hadi aliyeka nikamuuliza mtu. Yaani ingia kumtenge sumu. Hadi ingia. Mbona ingia? Kwani ama sukuma yuko na mafuta yake? Kama po. Ayo jamani kwa nini? Nani mwambia? Nilimwambia dakika 5 mimi. Wewe. Bab.